ujana sio inafanya kazi au uzee, ni kulingana na nani amekalia hiyo kiti. Uangalie track record ya yule anakalia. Kama mtu anakalia na amejipeana kufanyia Wakenya kazi, awe kijana awe mzee atafanya. Lakini ikiwa roho yake haiko kwa watu, hata awe kijana ako na mbio, mbio zitaishia kwa ofisi, ataketi tu kupapasa pesa, sio kwa kazi ingine. Kuona zile pesa itakuja karibu na yeye. Kwa hivyo uangalie, uone ni nani ako na uwezo, ujuzi na moyo. Unaweza kuwa na ujuzi na una moyo, unaelekea wananchi. Mimi naomba tuchaguane kwa akili zetu, sio kwa emotion, sio kwa ile kitu umepatiwa na mwenzako. Ukipatiwa kama iko kula, lakini chaguana na akili. Na pia tuendeleze siasa zetu bila matusi, tuendeleze kwa njia ya heshima. Mimi nasema heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Uchaguzi ukiisha, hakuna mtu atahama Kirinyaga hii. Hakuna mtu atahama Kenya. Utastahili heshima hata kama wewe ni raia haujaingia kwa kiti. Ukitaka kiti ya urais, heshimu hiyo kiti, sababu wewe utastahili kuheshimiwa. Ukitaka ya gavana, heshimu hiyo ofisi, ustahili kuheshimiwa. Na hata ukitaka ya MP na ya MCA. Na siasa sio matusi, toa pointi zako, nitoe zangu. Na ndivyo siku ya leo, nimekuja kwa umati kwa town hall. Na nikasema, yule anafikiria iko point, hakukubaliana nami, au anaona nastahili kurekebisha, achukue microphone aniulize. Mumeniuliza, nimejibu. Na hii ni kionjo. Nitaendelea kuja mahali mko, tutazungumza, tutaendelea tukirekebisha, ndivyo dakika ya mwisho nitafurahia Kirinyaga sauti ikiwa ni moja. Moja sio kusema, sio kusema yule atakataa hata kuwa wa Kirinyaga. Lakini walio wengi, sauti iwe ni nani? Ni moja. Tumekubaliana watu wangu. Na njo kile nditekwe bitha, ndi wana Kenya no umuthe njekerire ngobia ya Azimio. Nigu otige kurereria. Otige kurereria. Ngingira guo kamenya mundu wa Azimio ni eka atia. Ni akinya. No ni wa Azimio, nyumba ne na Kenya, muberega Azimio. Ni twanyitanira. Andu aitu metekereke tutiribere bau.